Charo na kwanza ni muktasari wake. Pakistan yaituhumu India kwa kuziburuza nchi hizo mbili zenye nyuklia karibu na mzozo mkubwa wa vita. Umoja wa Ulaya waahidi euro bilioni 1 kwa Ukraine kuimarisha ulinzi wake dhidi ya Urusi. Na mashirika ya Umoja wa Mataifa yaonya kuhusu usambazaji misaada Gaza. Habari kamili. Islamabad. Pakistan imeituhumu India leo kwa kuziburuza nchi hizo mbili jirani zinazomiliki silaha za nyuklia karibu na mzozo mkubwa, huku idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya siku 3 ya makombora, mizinga na droni ikizidi 50. Pakistan imesema raia 5 wameuawa, akiwemo msichana wa umri wa miaka 2 na shambulizi la kombora lililofanywa na India katika maeneo yenye shughuli nyingi za kijeshi katika mstari wa udhibiti unaoligawa jimbo la Kashmir upande wa Pakistan na India. Shule zimefungwa leo pande zote za mpaka wa Pakistan na India huko Kashmir na Punjab na kuwaathiri mamilioni ya watoto. India pia imevifunga viwanja 24 vya ndege, lakini kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo, safari za ndege za abiria huenda zikaruhusiwa kuanza kesho Jumamosi asubuhi. Lviv. Umoja wa Ulaya leo umeahidi kutoa euro bilioni 1 kutoka kwa faida ya mali za Urusi zilizozuiwa kwa kampuni za silaha za Ukraine kuisaidia serikali ya mjini Kiev kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Akizungumza katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya katika mji wa Lviv magharibi mwa Ukraine, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema fedha hizo zitasaidia Ukraine kujilinda yenyewe vyema zaidi. Urusi imekosoa matumizi ya faida inayotokana na malipo ya riba kwa mali zake, ikiyaita kuwa ni wizi. Wakati hayo yakiarifiwa, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul amesema katika mkutano huo kwamba Ujerumani itaipa Ukraine msaada zaidi wa euro milioni 40 kuonyesha mshikamano wa Ulaya dhidi ya Urusi. Geneva. Mashirika ya misaada yametahadharisha leo kwamba mipango iliyowasilishwa na Israel kudhibiti usambazaji wa misaada huko Gaza, likiwemo pendekezo linaloungwa mkono na Marekani, utaongeza mateso na vifo katika eneo hilo la Palestina ambalo limekuwa chini ya mzingiro kamili kwa karibu wiki 10. Mashirika hayo yameitolea wito Israel ifute marufuku yake dhidi ya vyakula vyote, dawa na mahitaji mengine kuingia Gaza. Msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalowahudumia watoto UNICEF, James Elder, amesema mjini Geneva kwamba msaada wa kibinadamu hautakiwi kutumiwa kama nyenzo ya kushinikiza mazungumzo. Balozi wa Marekani nchini Israel, Mike Huckabee, amesema mfumo mpya wa utoaji misaada ya kiutu na chakula Gaza utazinduliwa, huku upelekaji misaada ukitarajiwa kuanza hivi karibuni. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Port Sudan. Duru ya jeshi la Sudan imesema mashambulizi ya droni yameupiga mji wa bandari wa Port Sudan kwa siku ya 6 mfululizo leo Ijumaa. Duru hiyo ambayo haikutaka kutambuliwa imewatuhumu wapiganaji wanamgambo wa kikosi cha Rapid Support Forces RSF ambao wamekuwa wakipigana vita na jeshi la serikali tangu Aprili mwaka 2023. Pia imesema mifumo ya ulinzi ya jeshi imezitungua baadhi ya droni za adui zilizolenga maeneo mbalimbali ya mji. Watu walioshuhudia wameripoti mashambulizi katika maeneo ya Port Sudan, makao makuu ya serikali inayoungwa mkono na jeshi na kituo kikuu cha misaada nchini humo. Washington. Utawala wa Donald Trump unapanga kuwapa makazi nchini Marekani kundi la kwanza la wazungu raia wa Afrika Kusini wiki ijayo. Hayo yameripotiwa na vyombo vya habari vya Marekani baada ya Rais Trump kuituhumu Afrika Kusini kwa ubaguzi wa rangi dhidi yao. Trump yuko katika mgogoro wa kidiplomasia na Afrika Kusini kuhusu sheria ya unyakuzi wa ardhi ambayo anasema itapelekea mashamba ya wazungu raia wa Afrika Kusini kuchukuliwa na serikali. Radio ya taifa NPR na gazeti la New York Times
viliripoti hapo jana kwamba kundi la kwanza la Waafrika Kusini weupe limepangwa kuwasili Jumatatu ijayo, ingawa gazeti hilo liliwanukuu maafisa wakisema tarehe hiyo inaweza kubadilika kulingana na mipangilio. Na hatimaye Geneva, mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani WTO Ngozi Okonjo-Iweala ameyakaribisha mazungumzo kati ya maafisa wa Marekani na China wikendi hii kama hatua nzuri ya maana na yenye tija katika kupunguza msuguano katika vita vya kibiashara. Hayo yamesemwa na msemaji wake hii leo mjini Geneva. Mwisho wa habari za ulimwengu. DW Dunia Yetu leo jioni. Josephat, shukrani sana. Na msikilizaji na unaitufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu jioni hii, kwenye uchambuzi utasikia mzozo katika ukanda wa Gaza wazidi kufukuta wakati kukishuhudiwa mapigano makali kwenye eneo hilo baada ya Rais William Ruto wa Kenya kuteua mwenyekiti mpya wa tume ya taifa ya uchaguzi IEBC. Wachambuzi wasema Wakenya wasikate tamaa. Nafikiri kwamba Wakenya ndio watakaoamua, hata pamoja na kwamba huenda kukawa janja za hapa na pale za kuweza kujaribu kuiba kura. Naona ni mapema mno Wakenya kuanza kukata tamaa katika uchaguzi. Utasikia kwa kina. Na wabunge nchini Tanzania wapinga maazimio ya bunge la Umoja wa Ulaya dhidi ya serikali ya nchi hiyo kanasi. Na tunaanzia huko ukanda wa Gaza ambapo mapigano makali yameanza tena tangu jana Alhamisi kwenye eneo la kusini, huku wapiganaji wa Hamas wakipambana karibu na mji wa Rafa. Wakati huo huo, mpango mpya wa Marekani wa kusambaza msaada wa kibinadamu umekosolewa na kupingwa na wengi. Utaratibu huo umeutenga Umoja wa Mataifa ambao umekuwa ukiratibu misaada huko Gaza. Thema Modzaya anaarifu zaidi. Mapigano makali yamezuka kusini mwa Gaza ambapo wapiganaji wa Hamas wameripoti makabiliano karibu na mji wa Rafa. Katika taarifa iliyotumwa kupitia Telegram, kundi hilo limesema wapiganaji wake walifanya shambulio la uvamizi dhidi ya wanajeshi 12 wa Israel katika mtaa wa Tanur kwa kutumia makombora ya kushambulia magari ya kivita. Jeshi la Israel baadaye lilithibitisha kuwa wanajeshi wake 2 waliuawa na wengine 4 kujeruhiwa vibaya. Hili ni mojawapo ya mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kuripotiwa Rafa katika wiki za hivi karibuni, eneo ambako jeshi la Israel limeongeza operesheni zake kufuatia kuvunjika kwa mpango wa kusitisha mapigano wa wiki 6 uliofadhiliwa na Marekani mwezi Machi. Licha utulivu wa awali, mashambulizi ya Alhamisi yanaonyesha kurejea kwa mwelekeo mkali wa vita ambavyo sasa vimeendelea kwa zaidi ya miezi 19. Wakati mapigano yakiendelea, Marekani imetangaza kuanzishwa kwa mfumo mpya wa usambazaji wa misaada kwa wakazi wa Gaza ambao hautaihusisha Hamas wala Israel moja kwa moja. Balozi wa Marekani nchini Israel, Mike Huckabee, amesema mfumo huo utaongozwa na mashirika yasiyo ya kiserikali na washirika wa kimataifa, huko Israel ikihusika tu kutoa ulinzi wa kijeshi kwa ajili ya usalama wa wasambazaji wa msaada. Kuna vipengele muhimu ambavyo rais amevitaka vizingatiwe tunapoanza mchakato huu. Kwanza, chakula kisambazwe kwa ufanisi, lakini pia usalama ndani ya Gaza kwa watu wanaokihitaji sana. Na pili, jambo hili muhimu lifanyike kwa namna ambayo Hamas haitafaidika kwa namna yoyote. That all of this be done in a way so that Hamas is not able to get their hands on it. Hata hivyo, mpango huu umekosolewa vikali. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na shirika la msaada kwa wakimbizi wa Kipalestina UNRWA na mengine ya misaada ya kibinadamu yamekemea hatua ya kupuuza Umoja wa Mataifa katika usambazaji wa misaada. Shirika la UNRWA lenye wafanyakazi zaidi ya 10,000 ndani ya Gaza limesema haiwezekani kusambaza misaada bila wao kutokana na uwezo na miundombinu walionayo. Shirika la Gaza Humanitarian Foundation linaloaminika kuwa sehemu ya mpango huo mpya unaoungwa mkono na Marekani linaripotiwa kuanzisha vituo salama vya usambazaji vinavyotarajiwa kuhudumia hadi watu milioni 1 kwa awamu ya kwanza.